maji endeleza motisha bele mimi nitasoga kwa giza kweli mimi sitaogopa yeah. Naona sio dhiki ni faraja oh, oh, oh. Gaza. Imara, standing on the mountain top. Inuka, head held up with pride. From now on, we're all kasi, kila mtu. Ile mtu sasa kasi yake kuingia kwa raisi, sababu tunasafunga biashara. Ile mtu anaweza kwenda shule. Hata huyo mwenda chile wazwa mwela pesa maisha kuwe mzuri kuliko mbeleni Mwangaza oh, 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 oh. Hii upepo, mbele nisi atijiu maana upepo ni nini. Pasi hili kuwa community wase watu ya mbani, maana upepo hiko na maana sana, sababu tumeona na mbele natijiu atijiu. Sawa tunashukuru project, na tunashukuru serikali, na tuko kwa kusupport hii project, kwa njia ya yote.